Mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Feaboy TZ. Ni channel ambayo utajifunza njia mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia njia hii ya mtandao. Unachotakiwa kuwa nacho ni simu yako, PC, laptop au kompyuta yako na internet service. Moja kwa moja bila kupoteza muda, nataka nikakuonyesha website mpya kabisa ya kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Namna ya kujaza au namna ya kuweza kutengeneza free account katika website hii. Sehemu hii ya kwanza utajaza email yako, na sehemu inayofuata utaweka login password. Sehemu inayofuata utaconfirm password. Hapa utaingiza transaction password. Hii invitation code itakuja automatic. Then hapa utaweka namba lako la simu. Hapa utaingiza namba za au username ya Telegram. Click register now. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Then sehemu hii ni sehemu ya kudownload application. Ukitaka kudownload application bonyeza sehemu hii. Kwa hiyo nitakuonyesha namna ya kuweza kujaza fomu hii. Kwa hiyo baada ya kuweza kujaza namna hiyo click sehemu hii register now. Utaona registration successful. Unaweza ukasave password hizo ili kama nyingine uingie bila kuweka kama password, okay? Then ukishaingia kwenye akaunti hii muonekano upo namna hii. Hapa kuna VIP 0, kuna VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4, zote zipo hapo. Lakini tutaangalia sasa namna ambavyo unatakiwa ufanye recharge. Jambo la msingi tutaangalia sehemu hii ya recharge hapa. Utaklik kwenye recharge, utachukua hii address, utaikopi, utaenda utatuma, then utakuja utaklik sehemu iliyoandikwa submit. Baada ya hapo nitakuonyesha namna ya kuweza kufanya withdraw. Utaklik sehemu hii ya withdraw, utaklik submit, utaklik add payment method ni USDT. Kwa utaingia kwenye wallet yako, utachukua address ya USDT. Okay, USDT TRC20 utaiweka hapa, utaipaste, utaingiza transaction password hapo, utaklik submit, utakuwa umemaliza kuadd withdraw method, okay? Then kitu kingine hapo tuangalie company profile hapa. Kama jinsi unavyoona, hii ni kampuni ya kutoka Uingereza na ni kampuni ambayo imeanzishwa tangu mwaka 1856 ambaye ni Thomas Burberry founded the Burberry brand, okay? Hiyo tuachane nayo. Sasa tuje sehemu hii ya mine. Hapa ni sehemu ya balance ya akaunti yako. Kama jinsi unavyoona, ukijiunga tu utapewa balance ya $100. Kwa hiyo unatakiwa ili uwe VIP 1 unatakiwa uweke $6 ili uwe na $106, na kwa siku uta withdraw $1, okay? Lakini kwenye VIP 0 huwezi kupata chochote. Hapa kuna pay, kuna withdraw method, funding detail, transaction, kuna logout. Tuangalie VIP hapa nikuonyeshe. VIP kama jinsi unavyoona, VIP 1 daily task ni 1 na daily profit ni $1. Kwa hiyo utatakiwa recharge $6. VIP 2 utatakiwa kurecharge $26. Okay? VIP 3 utatakiwa kurecharge tena kama jinsi unavyoona hizo VIP. Then tuje kwenye team. Hii sehemu ya team kama jinsi unavyoona kuna referral code, link. Unaweza ukachukua link yako hapo, utaicopy link, utaishare na wengine, okay? Team kuna timu A, team B, team C, zote utakuwa unapata commission. Lakini kwenye task ukiangalia hapa utaona task ambazo unatakiwa kufanya. Kwa kama hapa VIP 0 ukiklik hapa itakuja task namna hii, unagusa hiyo task hapo, una click submit, unakuwa umemaliza, okay? Unarudi nyuma tena kidogo, unagusa tena VIP 0, kuna task 2, unagusa tena hapa, task tayari. Kwa task ni 1 tu kwa siku na utakuwa unaona commission ambayo unaipata, okay? Unaona today earning 0.1. Kwa VIP 0 unapata 0.1 na withdraw ni $1, okay? Kwa ukiwa VIP 0 huwezi uka withdraw mpaka upgrade kwenye VIP 1. Asante na karibu tena. Pia usahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu. Asante na karibu.